ni ndugu ya Yesu. Mtu mwenye anasalimiana Mungu direct kwa mkono. Tuko na deputy president, pastor mkubwa ambaye ni ndugu ya Kanyari. Na hii serikali nimebeba Moses Wasika Wetangula. Huyu ni ndugu ya Yesu watoka Ren. Na hii serikali nimebeba bibi ya deputy president ambaye ni pastor. Bibi ya president wetu ni pastor. Na hao ndio watu ambao waliomba mpaka bei ya dola ikashuka. Hao watu waliomba mpaka mahindi ilikuwa 200. Mvua ikanyesha mpaka mahindi sasa ni 100. Hii mahindi ya nguruwe yenye inauzwa hapo 100. Unga inaitwa dunia. Ingine inaitwa tupike. Sijui tunapika nini. Ingine inaitwa babalao, ingine inaitwa mamalao. Yaani mtu akitengeneza unga anaandika jina yake. Tunawaomba muombe hii mvua iwache kubeba watoto wetu. Sisi zaidi Wajaluo mumesimamisha uchumi yetu ya Kisumu. Hii boti yenye iko Nairobi ingekuwa inatoa samaki kwa lake. Imekuja kubeba watu hapa. Na gavana naye anajazz kwa TikTok. Mimi nilikuwa nafikiri TikTok nimewachiwa mimi na Chelin Ruto peke yake. Kumbe mpaka gavana kwa TikTok. Deputy president kwa TikTok. PK Silasi ako kwa TikTok. Sijui TikTok inafanya kazi gani hapa Kenya. Mimi nafikiri TikTok ndio wenye wana kazi Jakaranda, wenye wanaongelesha microphone kama sisi. Kumbe TikTok mpaka ya deputy president anafanya kwa TikTok. Ukira kwa mtoto wa president ako kwa TikTok. Na hii Kenya, nyinyi pia muache kutupea kazi ngumu. Muache kuzaza hapa kama umbwa. Kama president wa Kenya kuna watoto watatu. Raila kuna watatu. Uhuru Kenyatta kuna watatu. Na bibi ya president ananyoa nywele kwa kinyozi ya 50 bob. Bibi ya nani Uhuru Kenyatta ananyoa nywele 50 bob. Ala bibi ya maskini ananiambia hata kuenda kusuka nywele 5000. Na naishi kwa nyumba ya mabati. Nyinyi pia mnanipea burden. Sai tunaanza kutongoza wasichana wenye wako na pesa. Sai maisha ni ngumu mpaka ukitongoza msichana ni kama Al-Shabaab na wanajeshi. Mwenye ametangulia kuona mwenzake anapiga risasi. Msichana kutangulia kwa ujanja anakunyang'anya pesa zako kidogo anaenda. Mwanaume pia kutangulia kwa ujanja utakuliwa na uachwe. Sai maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kama kukatia demu mwenye anakunywa Gilbis. Kwa hii maisha ya Ruto. Maisha ni ngumu kama ukatia demu wa Gor. Umejua hapa Kenya, mademu watano ndio ngumu kukatia. Demu wa kwanza ni mwenye anakunywa Gilbis. Demu wa pili ni mwenye kwa TikTok. Demu wa tatu ni mwenye anaenda kwa Gor. Na demu wa nne ni mwenye anaenda kwa Prisinda. Hao ndio mademu ngumu kutongoza hii Kenya. Kwa hivyo sasa hii maisha ni ngumu. Na sasa hii maisha ni ngumu. Alamu natuambia pia ati Chebukati ni mgonjwa. Chebukati ni mgonjwa aje? Kwani yeye haoni wenye waliibia baba kura ya kwanza? Mwenye aliibia baba kura ya kwanza alikuwa ni nani? Ana Kivitu. Kivitu sasa hii anasalimiana na Yesu asubuhi. Akiamuka anasalimia Mungu na mkono. Aya huyu Isaac Hassan. Sai yeye pia alinyang'anya Raila kura. Ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Nyinyi amuone hizi. Chebukati naye sai ako kwa oxygen na amebaki tu na nywele tatu hapa nyuma peke yake. Ambaye mtu akimtai manyoe nyoe hizo nywele. Chebukati luweri. Bado amuone. Bado mtu akisimama Mount Kenya na meno inafika hapa. Ati muriega. Muriega rede anatusi Raila. Unatusi Mungu. Biblia inatuambia Yesu atakuja kama mwizi. Yesu alishakuja kama Raila. Amuoni. Deputy President Gachagua ni kijana mdogo. Sasa hizi mamisha Gachagua hapa anasimamisha Raila hapa. Nani mwanzam? Nani mwanzam? Nani Yesu? Alafu nasema nimechagua Deputy President ambaye ni Yesu. Raila ndiye Yesu. Ule mzee mwenye alichapa Raila sio alikuwa Mombasa na kiboko Raila kiongea. Sasa hivi akijikuna matako hivi nyama linaanguka. Nyinyi bado mnaongojea hapo Yesu. Alafu nimeona mchezo mwingine hapa. Ati
manini mapilot wetu wa Kenya wamefungiwa huko Kongo, wamefungiwa huko Kongo, hata wameshikwa, alafu koti imetoa oda wawachiliwe, bado wamekwamiliwa huko wako jela. Na hapa Kenya tumewapea freedom, hapa Kenya ni kama dumping site. Wakongo wanaingia paka na gari za kubeba mahindi, wakisha kuja hapa Jakaranda wananyang'anya Wakuyu kazi, kazi ya kuhoko wamenyang'anya Wakuyu wote, mpaka hii kazi ya kahawa Wakongo. Na Wakongo ndio wafanyabiashara waerevu kabisa. Umejua yeye anauza chakula, kahawa na mandazi, yenye asipouza anapelekea watoto, anaambia watoto sijauza, kaeni chini mkule mshibe na mulale. Mkikuyu sasa anauza dawa ya mende, dawa ya panya, sumu ya panya. Wakikuyu wamejaribu mpaka wamechoka. Sasa hii wamenini, wamerekodi auja. Auja yenye nasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Wakongo wamepea Wakikuyu kazi ngumu. Imebidi tata Wakongo Wakikuyu waende Kongo kutafuta gold zenye Wakongo waliwacha huko. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hapa Kenya ni kama dumping site. Hao wa Nigeria wenye wanajiita oga oga, hao ndio wamerenda hapa nyumba hapa Nasra Sofian, hao ndio wanafanya pornography kwa nyumba zao hapa, na wanapost kwa video na wanapata pesa. Wakongo wamebebwa kutoka huko, wameletwa hapa Kenya, wanauza kahawa Jakaranda. Wengine wametolewa TZ, wamekuja hapa Kenya asubuhi, watu wamefungua nao kampuni, wanabebwa na V8, wanatupwa tupo taona mkate kubwa kubwa na maziwa. Ati saidia saidia, mimi sijawahi pita kikombe ya kiwete nipate noti ndani. Noti ukimpea hata kama ni kipofu, noti anajuanga haja, anachukua naweka silingi silingi mwezi jaa hiyo hiyo nini. Ukipita kwa hiyo kombe hata upite miaka 10 utapata silingi mbili yenye haifanyi kazi Kenya. Ukiweka mbao anachukua naweka, ukiweka tueni baba anachukua naweka, jioni tena wanachukuliwa wanawekwa kwa V8 wanarudishwa kwao. Ukiwaongelesha wanaongea Kiswahili ya Wachaga. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hapa Kenya kuna wenye wafanyi kazi kama governors. Sasa hii hapa Nairobi, Sakaja anacheza tu ngoma, anapost kwa TikTok, na boti imeingia Nairobi. Boti za hizi zinatembea, ukienda Thika Road kuna boti, ukienda Mombasa Road kuna boti. Na gavana wetu na dimples zake, yeye kazi yake ni kukatia madeni. Juzi nimekasirika sana, Ogola wetu wamekufa. Ogola alikuwa ya Wakenya wakati alikuwa kwa nini, alikuwa kwa government. Ogola kisha kufa ni ya Wajaluo, hiyo ilikuwa ni matanga yetu. Lakini mimi nashangaa matanga yetu, watu wameenda wamejaa, Wakikuyu wameenda na kwa matanga mpaka na Mukimu kwa ba, wamekataa kutufikia kwa matanga. Alao wenye wanapewa nafasi waongee, baba ya Ogola ako uhai, hakuongea kwa hiyo microphone. Alafu Kidinanibo Chelin Ruto anapewa nafasi anaongea, akishamaliza kuongea anaenda na haki jalo Ogola. Kwani Chelin Ruto aliera kutafuta bwana ama aliera kusika? Anamaliza kuongea anaenda na salimia kijana wa Ogola, na baba wa Ogola hajaongea. Wajakoya amezuiliwa kwa fence. Kwa hivyo hii kifo ya Ogola ilikuwa mzuri kwa watu wengine, watu wengine wameenda kutafuta nao mabwana. Sahii kijana wa Ogola ule ni Pathola, ule si Mkenya, ule ni Pathola, ule ni mara kwetu huko Mkalenjin. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, matanga ya Ogola sahii ina sink, inaenda chini. Ogola amekasirika, watu hawakukula kwa matanga ya Ogola. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Ogola alishazikwa na government, sasa hii mambo ya serikali nishaisha huko. Sisi kama Wajaluo tunaenda kufufua Ogola, tumtoe kwa hiyo kaburi, tumrudishe kwa mochari. Sisi kama Wajaluo tumrudishe kwa mochari ya Lego Usonga, alafu tuchukue udongo swaga dogo dogo, tupige ngoma hapo wiki mbili, tulete watu wa catering watupikie. Sisi tumezoea kula kwa matanga. Hii matanga ya Ogola Wakikuyu wamebeba Mukimu kwa bag. Sisi tumezoea hivyo. Chelin Ruto amebeba biscuit kwa bag. Anaongea kidogo anachuna biscuit. Tunaenda kutoa Ogola, tupige ngoma dugudugu hapo wiki mbili, na tukule kwa nini? Kwa watu wa catering.
ndio tumzike Ogola, na mtu wa kwanza kuongea atakuwa ni baba Ogola. Kijana Ogola hata aongee hiyo siku hiyo. Matanga baba yako ulishazika, umwe ndio kuja kutoa si baba yako. Wewe urudi huko Kongo kwenu. Sisi hatuna mjaluo kama huyo. Mjaluo mgari anaingia kwa kiburi ya baba yake, anabeba sanduku. Wewe uko na laana wewe. Hao ndio watu wanafaa sahi wakae kama Chebukati. Umejua hii Kenya wenye wako na mila ni Wajaluo na Waluya. Sahi kitu inaumiza Chebukati ni mila. Mila imefanya mpaka hana nywele. Nywele imebaki mbili. Sasa hii hata ni usiku, lakini ukiona tu nywele inakuja pale kama mabati mpya, unajua tu ni Chebukati. Ndio kama kijana wa Ogola. Kijana wa Ogola, wewe umelaaniwa. Unaweza ongea mbele ya mzee Oburu Odinga, unasema ni baba yako si nini nini nini. Alafu mtu mjinga pia anaongea hapa Kenya, anasema hao vijana wanaongea jakarada kwa TikTok. Ati wanafaa kupigwa risasi wote, ati wakufe. Ogola huyo mwenye amekufa alikuwa anaongea jakarada? Ogola anaongea jakarada? Magoha alikufa alikuwa anaongea jakarada? Hii Kenya inataka watu wajinga na watu wabaya. Mtu mwenye anaongea baya hapa kama mimi, kama Nuro Kanga, tunaishi tu. President amesema jokiti wa Ngiyoko, unaishi tu vizuri, lakini ukiongea tu vizuri kama Yesu ndiye aliongea vizuri, Waloya walipotea naye wakapeleka kwa msalaba. Waluya, Yesu aliongea vizuri. Waluya wakambeba wakaenda kumsulubisha umusalaba huko Western. Ndio kwa maana huko inaitwa umusalaba. Alafu wanatuletea Yesu bandia, ati Yesu watongarea. Waluya ni watu wajinga kabisa. Hao ndio watu walipotea na Yesu wetu. Alafu mtu mwingine aniambia niongee vizuri. Mnataka nikuwe Yesu mniue? Mimi wacha niongee mbaya niishi milele. Aleluya.